I always went home with condoms in my pocket and boxer inside out. If you're a woman and your man comes home with condoms in his pocket, you should be grateful. Na huyu ni Oga Obinna ambaye ni mtangazaji pale katika Kiss FM, lakini pia unafahamu kwamba ni comedian na alikuwa anajaribu kumjibu baby mama wake baada ya kuclaim kwamba alikuwa anakuja nyumbani akiwa amebeba condom kwa mfuko, lakini pia akiwa amevaa boxer vibaya. Na kama vile umemsikia hapo kwa video, ameweza kusema kwamba ni heri mwanaume ambaye anakuja nyumbani akiwa amebeba condom, kwa sababu atakuwa anamaanisha kwamba anamprotect, lakini pia anampenda mpenzi wake na hataki kumweletea magonjwa mabaya. Na ni maneno yake ambayo ameweza kuyazungumza Oga Obinna, lakini nataka usikize hiyo video hapa na utuambie hapo katika comment section what do you guys